till the end to find and comment the hidden message. Unaelewa vizuri? Sasa hapa Mira, yuko kijana yenu hapa. Mwe Matiangi. Sio. Huyu Matiangi wale jamaa wanamchukia sana. Kila mara kamara wanaongea juu yake na kwa njia ile haikichuki sana. Kile jamaa ataona. Kama ajali kipatikana wale jamaa waingie katika serikali, Matiangi atakuwa kidogo atakuwa wapi? Atakuwa ndani, sio? Sio. Na mtu mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Mtakataa. Ndipo nakataa nione mkono wenu. Mtakataa kabisa nikupiga kura kwa azimio. Hiyo ndio namna ya kuzuia. Mnaona vizuri? Mnaona vizuri? Na mimi nahakikisha nyinyi kwamba Matiangi hapo na baba. Sio na baba. Eh? Kama jamaa jaribu anataka kukuja kupiga kijana yangu, kwanza apige mimi kwanza. Mimi ana kwa. Matiangi kidakika naye ata baada ya 9 mwezi wa 8 atakuwa na yeye katika serikali.